This week on Tujuane. Assalamu alaikum, my brothers and sisters. Welcome to another awesome episode of Tujuane. Today, nikiona vile amevaa nguo kama ya mama, anatembea kama mother. Usiniambie uko na miaka 25. Yeah. Na mbona unakuwa old? Nikikuona kama tunatembea. Naweza kusema uko na mimba. Or else you're preferring me to wear a mini? Okay. Or something tight. You like that, yeah? Ndama binti wengi. Now, wale nitenda, nikamwani yeye, yule wakiwewe.